Yani dunia ukiangalia, yani ya zamani na ya sasa hivi. Zamani tuli enjoy sana tena sana kuliko sasa hivi. Zamani kwa kweli na muziki ya zamani kwa tunavaa na izoni zile ukianza kugugu kwanza unakuwa umetengeneza afro nywele ndefu hapo zina meremeta alafu unapiga na kashati kamebana tumbafu kama siku hizi wamefufua vya zamani kidogo wamefufua lakini wanaiga zote alafu unapiga kashuruali kamesukwa humu kwenye mfuko humu kamesukwa kama ukili hivi alafu kamebana mguu mguu kidogo hapo inaachia nyingine inabana hapa kidogo tu inaanza kumwagika huko inayatamia za hilo nani raizoni na zile zilikuwa zinaitwa pego Pecos. Ah, unasema ndio zile zimebana hapa zinaacha kidogo hivi. Alafu zinaacha kwa juu. Ile ya kumwaga ndio ilikuwa kwa bugaru. Maisha bwana tulikuwa tunaenjoy. Alafu zile naisha ni sikwepo sangasi mbili, ngasi tatu mpaka nne. Wewe ukifuka bwana. Tu zile mokas. Wakati ule moka ndio silikuja mwishoni mwishoni sasa wakati ile buga simeanza nini raisoni simeanza kuexpire date ndio ikaja fasi ni ya moka sasa lakini sasa ndio kipindi sisi tunakula bata tunatembea ni baba yangu alikuwa analima sana kahawa Naliwaipata usindi katika wilaya hiyo akapewa shahadi ya masinde saa kukobola ya kahawa watoto wote amesomesha kwa sababu ya kahawa ya kahawa na hela ya shamani ile ya Nyerere ile shilingi 100 tu rafiki yangu ya Masai shilingi 100 tu alafu mimi baba yangu alikuwa analima miwa mahindi wote amesomesha watoto wake na mihogo ile na mang'ombe viazi zingine zina katakatwa hivi kama nini zile nao utwa dukani nini zile sio chips hizi zinauzwa dukani unakuta liko hivi kwenye mfuko zinakatakata wale less hiyo sio clips hizo sasa mimi nilikuwa nikienda kwenye dance siku hizi za disco kipindike dance nakwambia mtoto mkali unaye kapiga sifuti kwa nguo sawa naye nambana hapa inaishia hapa lakini inakuwa inachungulia kama goti kidogo inataka itoroke kwenye goti lakini imebana hapa ndio zikuwa nguo za zamani au anavaa maxi na imembana huku hapo imejiachia kama ya bibi harusi ndefu na kiatu kimechongoka kama mkuki huku chini sawa sawa lakini kwa sasa ngoja turudi nilikuwa napewa hela za kutosha ngoja sasa tumerudi nyuma ile sasa tuje huko mbele kwa sasa hivi maisha yetu yanakuwaje kwa hela nilikuwa napata zamani hata zamani ningeamua kujenga au kufanya maendeleo miradi ya maana mpaka leo mimi ningekuwa mbali na kwa sasa hivi hela ile ya zamani kumbe tumechezea maisha. Tumechezea maisha pamoja na hela na tukajichezea wenyewe. Sasa hela zote kwenye kwa sababu ya wanawake. Starehe. No. Sasa mbona unaharibika uti? Tumechezea maisha sana mpaka sasa hivi tunajilaumu tukikwenda majumba na sisi ya kifahari. Jikase tu usihuzunike sana. Sasa tunafanyaje? Tunaongelea tu historia. Tunafanyaje sasa hili tujaribu na sisi kuinuka tunafanyaje? Sasa tutafanyaje? Bahati haiji mara mbili. Tulichakesha kwa ujinga wetu. Na sasa hivi tungekuwa kama wengine ndio tungekuwa na mitaji. Basi ndio tungetegemea ni familia. Kwa mfano sasa mimi nateseka sana. Kile kuangalia huku inakuangalia. Ukiangalia huku mara ada, mara nini? Ningekuwa naenda nachomoa tu kwenye mradi hapa zinazunguka zinakuja, tungekuwa tuko mbali.
tukaona fahari kujirusha. Ina maana sisi ni wajinga. Ina maana hiyo sasa sisi ni wajinga. Unajiuliza wakati ndio jibu lake. Kwa ujumla sio sasa kwa watu wengine sasa tunawaambiaje ili wasiwe wajinga kama sisi? Tuwatangazie sisi ni wajinga. Sisi ni wajinga. Mbu wewe. Yaani kwa kweli kama ni ujinga tumeufanya. Czech Slovakia. Platinum. Brazil. Uruguay.